Kalebela aliyewika na klabu za Pamba na Yanga pamoja na timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars, kwa sasa amepoteza hali kumbukumbu, ingawa anazungumza lakini anajibu tofauti na anayoulizwa. Alicheza Pamba kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 1992 91 alipohamia kwa vigogo Dar es Salaam Young Africans. Katika kipindi cha miaka yake saba ya kuitumikia Pamba, ameacha alama kubwa katika jiji la Mwanza, akipewa jina la MP kutokana na usaili yake ya ulinzi madhubuti kabisa kama beki wa kulia. David John Mwakalebela alizaliwa Agosti 19 mwaka 1959 huko Chunya jijini Mbeya, lakini familia yake ikahamia Mwadui mkoani Shinyanga, ambako wazazi wake walikuwa wanafanya kazi kampuni ya madini ya Williamson. Umezaliwa Chunya Mbeya, lakini umesoma Mwadui, sindio? Ilikuwaje uzaliwe Chunya Mbeya ukasome Mwadui shule ya msingi? Kituo cha palikuwa na Mwadui Williamson Diamonds, kuna watu kampuni ya kuchimba madini. Kwa nini ulikwenda Mbeya? Wazazi wako walihama? Wazazi wangu walikuwa pale. Ni huko Mwadui alipopata elimu yake ya msingi kabla ya kujiunga na chuo cha ufundi na baadaye kujikita kwenye soka, akianzia klabu ya Mwadui ambayo ilicheza ligi daraja la kwanza, sasa ligi kuu Tanzania bara, kuanzia mwaka 1981 hadi 1984 iliposhuka daraja. Alimwenda mdogo sana ndio. Shule ya msingi umesoma kule, na umemaliza shule ya msingi mpira ukacheza pale Mwadui, kila kitu pale. Yule Mwadui ambaye alikuwa katika ligi kuu, naam, ulicheza ligi kuu wote, nimecheza mimi pale, sehemu yote nimepita hapo. Msimu wa mwaka 1984 Mwadui ilishuka daraja, lakini mechi ya mwisho walicheza na Pamba ikihitaji ushindi ili iwe bingwa, lakini Mwadui ikaifunga Pamba mabao 4-3 uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga, na hivyo kuwapa fursa Simba kutwaa ubingwa. Lakini Pamba ikachukua wachezaji watatu wa Mwadui iliyovutiwa nao baada ya mchezo huo, ambao ni pamoja na David Mwakalebela. Pamba walikuonaje? Walikuona sehemu ama hapana? Unajua timu kuliko kuna nini, basi timu ilifanya vizuri tu. Na ulivyoingia Pamba, kocha na mkubwa alimkuta nani? Hapana, umesha kwa muda mrefu. Marehemu sasa hivi ndo alikuwa baadaye marehemu pia kocha Musimu Mafuta. Nafikiri kipindi hicho cha kati ya 85 Pius Nyamko, Musimu Mafuta, baadaye yule Matalokota. Sasa cream ya kikosi cha wakati unaingia wewe kwanza Pamba, beki namba 2 ulimkuta nani? Mimi bahati nzuri kwanza mimi mwenyewe nimeanza saba, namba 2 nimeanza siku mpaka naacha mpira namba 2. Na ni mwaka huo huo wa 1985 David John Mwakalebela alichaguliwa na timu ya taifa Taifa Stars, na moja kwa moja kwenda chaguo la kwanza kabla ya kupewa unahodha wa timu. Mwenyewe anasema siri ya mafanikio yake ilikuwa ni bidii ya mazoezi na kujiandaa vizuri kabla ya mechi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kitu ambacho nilikuwa nakipenda nafanya mazoezi, na ninapofanya mazoezi nilikuwa nikiwa na maana kwamba leo nikicheza mpaka nitakapokuja kumaliza mpira itokee bahati mbaya, lakini nilikuwa nikijiandaa ni kwamba nicheze na ni Simba na Yanga walipokuwa wanakuja ilikuwa inakuaje? Mpira bwana, mpira kwa kweli, hakuna siku kulikuwa na mechi raili hata siku moja. Kila siku unacheza ni timu Simba na Yanga, ni ujue ndio wachezaji, mjiandae. Lazima mjiandae. Mechi ya kwanza wewe kukutana na Simba, unajua hizi au Yanga, timu za mashabiki wengi, unajua unapokeza na Simba au Yanga, mashabiki wanakuwa wengi uwanjani. Unakumbuka mechi yako ya kwanza kufanya hizi timu za wananchi? Ni uzuri wachezaji wa Simba na Yanga, mimi nilikuwa naona ni wachezaji wa kawaida, naichukua na kufanya kwamba mchezaji wa kawaida, na siku hakuna mchezaji nilichukua kwamba tofauti, kwamba atakuwa leo atacheza tofauti, kesho atakuwa tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nahakikisha kwamba bwana, kila siku itakuwa inayokuja jiandae.
Mwaka 1992 alijiunga na Yanga ambako pia alikwenda kuwa beki chaguo la kwanza na kupewa unahodha kabla ya kuumia mwaka 1993 kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati nchini Uganda. Hivyo chipukizi Mtwa Kiwelo akachukua nafasi yake na mwisho wa msimu huo akastaafu soka. Namshukuru Mwenyezi Mungu nilipoingia mimi nikanyagia tu. Hamna sikubadilika hata siku moja. Nikivaa siku ya kwanza mpaka namaliza. Sijakaa nje mpira. Mm. Nimecheza kipindi chote. Ushindani wa nafasi pale ulikuwaje kwenye timu? Yaani inategemeana na mchezaji mwenyewe. Mimi nilikuwa ni mtu nafanya mazoezi. Uwezi kirahisi rahisi ukanichukua ukaniambia nitacheza au sitacheza. Toka naanza kuvaa mpaka kesho mashampira niko mcheza. Kwa sasa Mwakalebela anaishi Chanika na familia yake, mkewe Cecilia na watoto wao watatu. Fredi aliyezaliwa Agosti 21 mwaka 1984 ambaye anafanya biashara ya kuuza mitumba. John aliyezaliwa Januari 22 mwaka 1989 ambaye anajishughulisha na biashara ya kuuza spare za magari. Na Janet aliyezaliwa Agosti 5 mwaka 1999 ambaye yupo nyumbani akimsaidia mama yake. Mke wa mchezaji huyo Cecilia anasema kwamba David alianza kusumbuliwa na maradhi ya kiharusi tangu Disemba 30 mwaka jana, na baada ya matibabu angalau amefikia sasa anaweza kutembea mwenyewe, lakini hali bado si shwari. Mafanikio yake makubwa katika soka ni pamoja na kushinda kombe la taifa, yani Taifa Cup, akiwa na Mwanza Heroes. Pia ni kuipa pamba ubingwa wa ligi kuu ya Muungano mwaka 1990, na alipohamia Yanga alishinda ubingwa wa bara mara mbili mwaka 1992 na mwaka 1993, na kombe la Afrika Mashariki na Kati mwaka 1993 pia nchini Uganda. David John Mwakalebela anamshukuru Mungu kwamba enzi zake anacheza soka ya ushindani kabla ya kuumia na kulazimika kustaafu wakati wote alikuwa katika kiwango cha juu. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu liko na wale wachezaji niliocheza nao, wanajua kwamba bwana ukimkuta bwana yule yuko hivi, utamkuta kabadilika. Itokee bahati mbaya, lakini utamkuta kwenye yuko vizuri.